Na ninasema ni asante kwa sababu ya maombi yenu. Wengi wanauliza Governor Mwangaza natoa nguvu wapi? Natoa nguvu kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu mnaniombea. Kwa sababu mmenishikilia. Tuko pamoja. Na mimi nimeamua kwa muda ambao Mungu ametupatia kufanyia mwananchi kazi. Kama kuna county itamulikwa kwa utendaji wa kazi ni Meru County. Hata zile story mnasikia hapa pale, sisi hatuko pande ile, bado tunachapa kazi. Lakini ninajua jambo moja. Ukweli haufishiki. You cannot hide the truth. Lazima ukweli utajulikana. And this is the right time, and I really want to appreciate na kusema ni asante kwa Mungu. Maana hiyo kasumba mingi, oh, umeandikana, oh, umefanya hivi. Siku inafika na tutaanika peupe ili ulimwangu ujue ukweli. Kama wangelipeleka hatungejua ukweli. Lakini sasa maana wamekimbia wamepeleka, tutajua ukweli. Na ukweli utatuweka huru. Kwa hivyo nasema ni asante kwa sababu mnaendelea kuniombea. Na ninasema what God has given unto us, no man can tunya us. This is how the door that God has opened, no man can shut. Kama ni mwanadamu alifungua, akona uwezo wa kufunga. Lakini maana wetu ufunguo ulifunguliwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kufunga na kufungua. Si mwanadamu. So we are not worried. We are working. Na serikali ya mama iko imara. Serikali ya mama iko nini? Imara. Na kuwa imara ni katika utendaji kazi. Maana hakuna function ya serikali imesimama. Mimi na wafanyikazi wenzangu wa county government tuko kazi. Tunapeleka maendeleo mashinani. Tunaingia mashinani. Kazi gani imesimama? Yule anataka kusimamisha yake kwa sababu ya siasa, asimamishe. Lakini kila mtu atasimama na ataajibika kivyake. Hakuna mtu atabeba msalaba wa mwingine. Mimi kama governor wa Meru, ninajua what God has started. Mungu atafikisha mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zile allegations ambazo mmesikia zote, it is good now that you have been given time so that we have a hearing too. Na ulimwengu uelewe. Kama ni mambo ya nepotism, ni vizuri sasa maana tuna tarehe ambaye ni that year, tutajua ni wakina nani waliajiriwa kwa njia ambayo haistahili. Kama kuna pesa imepotea, tutajua the amount of money or funds that are lost. Na uwezi ukafisha ukweli. Lakini ninaombi kwa Wameru, wakati umefika wa kutoka kwa siasa tuingie katika maendeleo. Time wasted will never be recovered. Kwa hivyo naomba viongozi, hata wale MCS, waje tushikane mikono, tufanya kazi kwa pamoja. Siasa zingine hazitaenda mbali. Watu watachafuliana majina bure. But at the end of the day, ukweli ukijulikana, tutakuwa tumepoteza muda mwingi. It is my prayer to our MCS. Biblia inasema, two are better than one. Wakuja tushikane mikono, tufanye kazi. Na wanapokuja wajue ya kwamba, sitavunja sheria. Sitavunja sheria. Kwa hivyo sheria lazima niifuate. Kama mtumishi wa Mungu na kama kiongozi. Na ni wajibu wangu kufuatilia sheria.